Nathan. Naam. Ongea kitu chochote kuhusu roho mbaya. Roho mbaya? Roho mbaya hakikisha hauko nayo. Roho mbaya na chuki ziepuke kabisa. Kwa sababu roho mbaya na chuki ni kama acid vile. Acid hutafuna kile chombo ambacho kimeihifadhi. So wewe kama mwanadamu kama umehifadhi chuki na roho mbaya na choyo, wewe ndio kitakutafuna na wewe ndio kitakudhuru. Kuna kisa cha shehe mmoja aligundua mke wake ana roho mbaya sana. Ana roho mbaya na hapendi familia ya mume wake. Huwa haipendi sana. Akiona bwanake anashughulikia familia yake ama anapea mahitaji kwa familia yake, yeye roho yake inachomeka na uchungu kweli kweli. Sasa wakati mmoja birthday ya huyu mke ilikuwa inakaribia. So mke kama kawaida akamkumbusha mume wake, akamwambia, mume wangu birthday yangu iko karibu, umenipangia nini? Akamwambia, kwanza sasa hii nataka hii birthday yako ikuwe special sana. Nataka nikutreat vizuri mke wangu. Kwa hiyo twende kwa mall. Tukifika huko nitakwambia cha kufanya. Wakaenda paka kwa mall. Kufika yule bwana kabla amwambie mke wake anamnunulia zawadi gani, akamwambia, mke wangu kabla tukununulie zawadi, nataka uzunguke kwa hii mall. Nitafutie the most expensive thing na kizuri zaidi kile wewe umekipenda. Unichagulie nataka nimnunulie mama angu kidogo. So mimi nimechoka, so sitazunguka. Wewe zunguka, ukipata the most expensive thing ebu ninunulie. Sasa akampatia banki yake, nani, kadi yake ya bank. So bibi akaenda kuzunguka kwa hiyo mall, akaenda kwa supermarket zenye ziko hapo ndani. Sasa kwa roho yake mbaya, yule mke alienda akachukua slippers za kuendea chooni. Akazichukua, akazifunga kwa ile the gift, inaitwaje? Ile karatasi ya kufungia gifts za birthday nini. Akaifunga vizuri, akaweka kwa box, akaseal. Akaenda kwa kaunta, akapeana kadi ya bwanake, akalipa. Na aliporudi kwa bwanake akamwambia, kuna mali na kimbilia kidogo mke wangu. Kwa hiyo twende nyumbani, tutarudi siku nyingine uje ununue ile zawadi yako ya birthday. Wakarudi nyumbani. So wakaenda wakakaa baada siku kadhaa. Sasa birthday ishafika. Mke anamuuliza mume wake, mume wangu vipi, birthday mpaka ni sasa ishafika na zawadi yangu sijaiona? Akamwambia, nilikuwa nataka kukusurprise tu. Unakumbuka ile siku nikikwambia uende supermarket uchague the most expensive and beautiful thing on earth, unapenda ufunge ninunue nimpeleke mamangu? Nakumbuka. Haya, hiyo basi ndio ilikuwa zawadi yako ya birthday. So huyu bwana alijua kumnyoosha sana mke wake wa roho mbaya. Na hakikisha unaepukana na roho mbaya, kwa sababu usipochunga hata inaweza kuje kuua.